sote leo natukumbusha na sisi kwamba maisha yetu siku zote tuyafanye mapya. Sawa eh? Nyinyi mnafikiri ni sakramenti ipi inaweza kufanya maisha yetu kuwa mapya kila siku? Mwenalizi kwa sauti. Ndio. Ndio, mgeni. Kwa nini sakramenti ya kitubio inaweza kufanya mapya maisha yetu kila siku? Lisa. Kwa sababu inatuondolea dhambi. Mgeni makofi. Kwa hiyo maisha yetu waumini yanafanywa upya kwa kuondolewa dhambi. Tunapotenda dhambi, maisha yetu ni kama yanapotea. Kama tumepotea, kama tuko kwenye giza, kama tuko kwenye mauti. Bahati nzuri Mungu katupatia sakramenti nzuri, sakramenti ambayo inaturuhusu kila siku sisi tuonekane wazuri, tuonekane wapya. Sasa najua kuna hali kupoteza neema ambayo ni sakramenti ya kitubio. Maisha yetu yanafanywa mapya kwa sakramenti ya kitubio. Ili ujiandae vizuri kwa sakramenti ya kitubio, unatakiwa ufanye nini watoto? Kupitia hatua zipi? Mwana tutajie Maria Beatrice kabisa. Hizo ni ili tuweze kushiriki sakramenti ya upatanisho, inatakiwa kujiandaa vizuri kutafuta dhambi. Na nyinyi dhambi mtatafutaje? Bwana itakusaidia kutafuta dhambi kupitia sakramenti ya kitubio haraka inayofanya maisha yetu kuwa mapya. Bwana kinaweza kukuongoza ili uweze kutafuta dhambi zako. Hebu Brian anasema kwamba ili wewe umenyosha bila kusikia swali la Mungu, ili askofu wako mtumishi na irudia. Swali nasema ili uweze kufanya kitokeo kizuri unapitia kwenye hizi hapo tano. Sawa eh? Kwa dhambi ndani vizuri. Sawa eh? Dhambi, kusudia kuacha dhambi na mengine yanayofaa. Sasa ni mwongozo gani, kitu gani kinaweza kusaidia wewe kupata dhambi zako vizuri? Hiyo ni swali. Sasa ni mwongozo wa kumbili. Kupoteza kabisa baraka. Huyu na mwingine mazuri ya kubia kwa maisha. Sala ya kutubu moja. Sala ya kutubu ni baada ya kupata dhambi, si ndio? Ndio. Nasali mara nyingi sala ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yule tuliyesema anatuongoza, anatusaidia. Nasali ile sala yake ili atusaidie. Hebu tusali wote kwa pamoja ile sala ya Roho Mtakatifu. Uje Roho Mtakatifu kwa sauti, wote kwa pamoja. Unisaidie nipate kujifunza sana, kuziungama wasiwasi na kuziacha kweli. Hiyo ni sala ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo siku zote tunamwomba Roho Mtakatifu atusaidie. Kama ukumbuki, ingawa nyinyi mnapaswa kuifahamu, nyinyi mnapaswa kuikumbuka kwa kichwa, lakini hata nyinyi wazazi au nani kama mkumbuki, wakati mwingine unaweza kutumia kitabu kwa kupitia saa. Sasa tunapitia sala ya Roho Mtakatifu kila mara. Kwa hiyo mara nyingi tunabidi kupitia mwongozo tunaosema ni amri za Mungu za kanisa na mizizi 7 ya dhambi. Nani anafahamu mizizi 7 ya dhambi? Mizizi
miezi 7 ya dhambi. Nani atatajiri? Sauti Asha. Miezi 7 ya dhambi. Sio mbaya, umeanza kusiwepo kabla sijakupatia kwa hiyo mwingine msaidi. Safi kabisa, tumpigie makofi. Sio tu kwamba ametaja, ila amepangilia vizuri. Kwanza ya kwanza, ya mwisho ya mwisho. Kwanza ni nini? Majivuno. Ya mwisho hiyo. Katika mizizi 7 ya dhambi ile, nyinyi mnafikiri nyinyi watoto ni mizizi ipi hasa inawasumbua wazazi wenu? Hawa wasimamizi ni mizizi ipi? Wanaweza kusaidia sira inawasumbua wazazi. Sisi mwingine wanasumbua wazazi, anaweza kujaribu Yesu. Kwa wanasema wivu pia wanasumbua wazazi. Hata wanaonea makelele wivu. Wazazi wana wivu mbaya sana. Mwingine Juvenali kule ananyosha karibu. Ulevi. Mpigeni makofi. Kabisa, rudia tena. Mpigeni makofi. Wazazi mwache ulevi. Mwache ulevi. Mwache ulevi. Fadhila za kimungu ni zipi? Wote kwa pamoja tuzitaje. Imani, tumaini na mapendo. Fadhila za binadamu ni zipi? Tuzirudie. Haki, nguvu, kiasi. Nyinyi mnafikiri ili watu waache ulevi wanahitaji fadhila ipi? Hata hizo 4. Msizungumze wanaweza kidogo sana. Nana kiasi, pigeni makofi. Wazazi muwe na kiasi. Watoto hawajakataza kabisa msinywe pombe, ila muwe na kiasi. Sasa shida ni kwenye kiasi, hapo ndio inatokea tatizo. Mwingine anaona bia 5 ni kiasi. Changamoto ndio hapo. Hiyo ni mizizi ya dhambi. Sasa turudi tena kwenye ile somo pale walisema, somo la pili, bado tuko kwenye somo la pili. Sawa jamani, tulisema mnafanya maisha yenu kwa mapya. Tunasema sakramenti ya upatanisho, na hiyo tunaitumia ili Mungu atusaidie kila mara maisha yetu yawe mapya, tuweze kushiriki Ekaristi katika hali yale yenu. Sawa Lakini kuna neno limetajwa pale somo la pili lile ambalo lilisema daima mpendane.
daima daima mpendane, daima mwapende wengine, na daima mtiane moyo. Somo hilo hilo la pili, daima mpendane, daima mtiane moyo. Amri ipi ambayo inaeleza hiyo ya kupendana? Nani anaweza kusaidia? Amri ya mapendo, kupigia makofi. Wasimamizi ya kuonyesha mikono, wasimamizi wetu sio katuficha, yeye mjifiche tu, baadaye msione hapo. Haya, amri ya mapendo, nani atutajie wasimamizi mtu mmoja? Amri kuu ya mapendo inasemaje? Amri kuu ya mapendo rahisi sana. Karibu. Amri kuu ya mapendo kwa sauti kidogo. Tulieni watoto, usizungumze. Amri kuu ya mapendo inasema mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Rahisisha. Unaona hiyo ni upendo. Nani anaweza kumsaidia? Sio mbaya, amejaribu. Kwanza ule ujasiri wa kunyosha. Hebu pigeni makofi. Wewe mpendo inasemaje kwa sauti? Pende jirani yako kama nafsi yako. Umenyokoa ile akili pale. Amri ya mapendo, uko nyuma mtusaidie. Pale naona mama amenyosha, karibu. Kama mnyoshi kijana atawajilia hapo, karibu. Narahisisha. Amri ya mapendo, safi, karibu. Sio mbaya. Hebu ngoja tukupe maiki zawadi yako. Vizuri, ila unaulizia nani anaweza kumalizia? Ninyi watoto. Haya, wewe hapo. Ngoja, subiri. Kuna mwingine kule amenyosha kwa sauti. Mwingine amenyosha kwa sauti. Haya, msaidie kwa sauti. Haya, anza upya tena. Nasemaje? Mpende Bwana Mungu. Haya, wewe tutaji. Hebu ngoja kuna huyu wajoi hapa. Kujibu, karibu kwa sauti. Sio mbaya, safi. Pigeni makofi. Mwisho amri ya mapendo. Melina. Sio mbaya, inakaribia isipokuwa maliza. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote, kwa nguvu zako zote. Kwanza moyo wako wote, akili yako yote, nguvu zako zote. Na mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Maana yake nini? Kumpenda jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Maana yake nini? Mwingine kabisa, nieleze vizuri. Pigeni makofi.
ameeleza kwa namna ambayo inaeleweka safi kabisa. Anasema kwa jinsi wewe usivyopenda kujitakia mabaya, na hivyo hivyo na jirani yako usimtakie mabaya. Sawa? Inaeleweka vizuri kabisa. Safi kabisa. Somo la kwanza tumemaliza, somo la pili tumemaliza. Sawa, kwenda somo la kwanza. Kwenye somo la kwanza kuna tabia za Mungu zinatajwa. Ambayo nilisema ilitoka katika kitabu gani? Kutoka, si ndio? Tabia ya Mungu inatajwa pale. Mungu ni mtu wa namna gani? Hebu tukusogeni huku, msikazane huku. Alize. Wana baraka. Sauti ya Mungu inatajwa. Jibu vizuri, ndio moja umeacha. Hekima ingawa ikitajwa kabisa, lakini fadhili zimetajwa. Mungu ni mtu mwenye fadhili, si ndio? Somo la kwanza, Mungu ni mtu mwenye fadhili. Tabia nyingine, Diana, Mungu ni mwenye huruma. Tabia ya Mungu imetajwa katika somo la kwanza. Nyingine, Jaida, safi kabisa. Kwanza katika somo la kwanza imetajwa Mungu wetu ana huruma. Alafu Mungu wetu, bali tabia ya Mungu inaelezwa. Mungu wetu kwanza ana huruma. Anaeleza watoto safi kabisa. Alafu ya pili, Mungu wetu ana fadhila. Na tatu, Mungu sio mwepesi wa hasira. Ila wazazi wana hasira. Watoto wameeleza tofauti ya binadamu na Mungu. Si mwepesi wa hasira. Hasira yake inachelewa, Mungu inachelewa. Ukimchokoza anatulia. Angaiki, sikia. Msifaje hivyo. Ni fadhila zipi hapa zinaelezwa ambazo Mungu wetu anataja? Fadhila za Mungu ni zipi? Nani anaweza kueleza? Fadhila za Mungu. Wewe gladness, mapendo ni safi. Nyingine amani, teosia. Fadhila nyingine ya Mungu ni zipi? Nani anajua? Ninyi wasimamizi na ninyi kwa mnaelewa fadhila za Mungu, si ndio? Rahisi sana. Kama hivi. Haki. Mungu ana haki, ni fadhila ya Mungu. Safi kabisa. Nyingine, haki ni fadhila nzuri sana. Fadhila nyingine ya Mungu inatajwa pale ni ukweli. Mungu ni ukweli. Sawa, Nyingine, nani anajua fadhila nyingine ya Mungu? Kokote. Hata kama haijatajwa pale. Nani anataka kuongezea fadhila ya Mungu? Haki tumetaja, ukweli tumetaja. Ana hasira yake inachelewa. Nyingine, fadhila ya Mungu, Mungu ni mvumilivu. Sawa, Neno nyingine tunatumia mara nyingi kwa Mungu wetu, tunasema Mungu wetu anasubira. Si ndio? Anasubira na fadhila. Watoto mtakatifu, labda mmoja akae nao awe anawatuliza vidogo. Vinginevyo tutawapeleka kwenye darasa kwanza. Tutawaita tunaita ile Sunday nini? Sunday school. Mmoja labda mlezi wao akae katikati yao awe na subira kidogo. Somo la kwanza pale, Musa alienda kwenye mlima. Ule mlima unaitwaje? Ulitajwa kwenye somo la kwanza. Tukosia unaitwaje? Mlima Sinai. Katika ule mlima Sinai wanasema Musa aliposhuka alibeba vipande viwili vya mbao. Si ndio? Ili tusitolee mimi niwatajie alibeba nini. Vile vipande vilikuwa vya nini? Nani anajua? Safi, anaeleza prospect vipande vilikuwa vya nini, ambao vilikuwa vimebeba nini.
ulibeba amri za Mungu. Pigeni makofi. Haya, wote kwa pamoja mtaje amri za Mungu. Simameni haraka, wote kwa pamoja. Amri za Mungu wote. Waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Ya 5, usiue. Ya 6, usizini. Ya 7, usiibe. Ya 8, usiseme uongo. Ya 9, usitamani mwanamke asiye mke wako. Ya 10, usitamani mali ya mtu mwingine. Hili mnafikiri hata hizo amri 10 kwenu ni amri zipi ni ngumu sana? Nafikiri ni zipi ni ngumu sana? Nani anaweza kusaidia? Zile ambazo umezoea kuzitenda na kuzivunja kila mara ni zipi? Bwana Barafa. Sema uongo. Mmoja wanasema watoto kusema uongo, wanasema rais. Nyingine Melina wiba. Ambia 7 yeye mnaiba sana Maria kutamani mali za watu. Anapenda sana kalamu za wenzao na madaftari. Usitaje bure jina la Mungu wako. Amri zinazowasumbua watoto umetaja amri zao. Usiibe, alafu usitamani mali ya mtu mwingine, kutaja bure jina la Mungu wako na kusema uongo. Hii ya kutaja jina la Mungu maana yake nini? Nani anaweza kutueleza? Kwa mfano inakuwaje? Na litajaje bure jina la Mungu kwa mfano? Nani anaweza kutueleza? Bertram, mtaona unakujaribu. Haraka. Na mwingine naweza kutajia shahada yako na kueleza. Naiba kuku kweli? Nani wanaiba kuku? Uwezi wakasema. Tuombe Mungu asiseme wazazi. Nasema kwa mfano mtu anaiba alafu anasema Mungu sijaiba, anataja kule jina la Mungu. Sawa sawa. Nyingine jina la Mungu wale nyuma. Hii inatokea pale unapotaja jina la Mungu wako kwenye mambo yasiyostahili. Mfano kama alivyosema umeiba au unapotaja jina la Mungu kwenye jambo ambalo halikustahili kutaja Mungu. Wale umeiba au kuhakikisha jambo au kuhukumu ukweli kwa watu ambao kwa kutaja jina la Mungu. Sio kweli. Sawa. Umeeleza vizuri, kwa kushukuru. Usiabudu miungu mingine maana yake nini? Miungu mingine ni ipi hiyo inayotajwa? Nyinyi mnaweza kuabudu miungu mingine kwa kufanyaje? Wewe Baraka. Ndio. Sasa na mtu anaamini mti kwamba ndio utakupatia matumaini kuliko mti. Hiyo wasimamizi wataweza. Nyinyi huwa mnapoabudu miungu mingine mnafanyaje? Au nyinyi mwamini? Basi tuache, tunabadilisha. Kuabudu miungu mingine maana yake kufanyaje? Swali rahisi na sio gumu. Mfano
Kwenda kwa waganga, miungu mingine, kwenda kwa waganga. Nyinyi mnajua kwenda kwa waganga? Nyingine miungu mingine, mheshimiwa, kuabudu shetani. Safi, pigeni makofi. Ni nzuri, ila sasa shetani tunamwabudu kwa kivipi? Safi, karibu mama. Safi, huyo ametaja mambo ya mali. Kwa mfano, vitu vya nje vinachukua nafasi ya kwanza. Kwa hiyo vikichukua nafasi ya kwanza au ya Mungu, basi tumeabudu miungu mingine. Chochote kinachochukua nafasi ya Mungu, basi tumemtoa Mungu pale. Mwingine nani anaweza kusaidia miungu? Karibu mama. Katekista irisi. Ni watoto nani ana irisi hapa? Au dawa wanaita wengine. Karibu. Mwabudu wa kumtegemea mtu zaidi wa Mungu. Vitu au watu. Kwanza tulisema vitu. Wewe una irisi nini? Tujibie. Kwa mfano, safi, ameeleza zaidi. Pigeni makofi. Huyu mtoto ameeleza vizuri na ameturudisha kwenye ile tabia ya Mungu, kwamba Mungu wetu anasubira. Sawa, si tumesema fadhila mojawapo ya Mungu anasubira, Sasa mtoto ameeleza, mtu ana shida, anasali. Sawa, lakini Mungu amjibu. Mungu anachelewa. Sasa akiona vile, mtoto anaeleza vizuri sana, badala yake anaenda kwa waganga kwa sababu Mungu amechelewa. Naona amejibu vizuri. Kwa hiyo mwe na subira kwa sababu Mungu anasubira. Sawa, tubaki kwenye sala. Sio leo hii unataka unaomba na Mungu akusaidia, unafikiri atakusaidia. Kwa na subira katika sala zetu, tubaki katika sala. Mungu kila mara atatujibu kwa wakati ambao yeye anaona unafaa kwake. Na Joshua, Mungu mwingine, matambiko. Ninyi mnajua matambiko? Kuabudu sanamu, anasema kuabudu sanamu. Haya, tunahama hapa. Hiyo ni amri ile tuliyotaja. Somo la Injili, nani anaweza kukumbuka kitu kimoja wapo tuliyotaja? Injili kwanza imetoka wapi? Yohana. Wala tumejibu vizuri. Sawa, Injili yetu imetoka kwa Yohana. Sawa, hiyo tunashukuru. Hapo watoto kipaimara hamna kutoka, Wewe ulipita wapi mpaka ukatoka? Nafikiri yuko kwa kule nyuma umetumia hiyo nafasi. Sawa. Kwa hiyo mimi nikienda hivi mtu asitoke. Akitoka mbele yangu wala nitamzuia. Tunaelewana, kutoka mpaka misa ishi leo. Yes, askari. Askari wanatoka toka. Hawezi kutoka askari. Inabidi subiri misa mpaka ishi. Tunaelewana. Sakramenti ya kipaimara maana yake nini? Tuhame wote kwa pamoja. Sakramenti ya kipaimara ni sakramenti inayompatia Mkristo Roho Mtakatifu na uaminifu wake wa mapaji saba, kumfanya Mkristo mkamilifu na kupatia askari hodari wa Yesu Kristo mpaka. Safi kabisa. Hebu simameni na kwa sauti mtaje mapaji saba ya Roho Mtakatifu wote kwa pamoja. Hekima, akili, shauri, nguvu, elimu, ibada, uchaji wa Mungu. Taja matunda 12 ya Roho Mtakatifu kwa sauti. Upendo, furaha,
Safi. Hebu tusali ile sala ambayo kwenda kuungama. Mungu unayepati anakuambia sasa sali sala ya majuto au sala ya toba. Hebu tusali wote. Ayote kwa sauti. Mungu wangu, Mungu wangu, naandika sana dhambi zangu. Haya, sauti yenu haitoshi, tawazuia. Askari gani anasali hivyo? Kwa sauti yote kwa pamoja. Mungu wangu, naandika sana dhambi zangu, kwani ndiyo mwema, ndiyo mwenye kupendeza, wachukizwa na dhambi, basi sitaikosa tena. Nitafanya kitubio, naomba neema yako nipate kurudi. Amina. Haya, asanteni, tukae. Sasa nyinyi kwa sakramenti ya kipaimara mnakuwa watu wazima, ingawa wengi wenu bado umri wenu ni mdogo. Maana yake mtadaiwa na kanisa yale ambayo kanisa litadai kwa wazazi wenu. Kwa hiyo hawa kwa hii sakramenti ya kipaimara wanakuwa watu wazima, ingawa bado wana umri mdogo. Na hizi ni sakramenti ambazo zinamuingiza mtu moja kwa moja katika Kristo. Sakramenti zile tulisema ni tatu. Ni zipi zile sakramenti tatu zinamuingiza mtu kwenye Ukristo moja kwa moja, wote kwa pamoja? Ubatizo, kipaimara, ekaristi takatifu. Hizi sakramenti tatu zinamkamilisha mtu. Kwa hiyo hawa kwa sakramenti ya kipaimara wanakuwa Wakristo. Maana yake sasa tunawadai yale tutakayomdai wewe mama, tutakayomdai baba au msimamizi wako kwa ubatizo. Lakini kwa sakramenti ya kipaimara pia tunasema nyinyi ni askari wa Yesu kuanzia leo, si ndio? Ndio. Na kama maaskari kazi yenu ni nini hasa? Sababu baada ya sakramenti mnatoka, mnarudi shuleni, mtarudi nyumbani. Kazi yenu itakuwa nini? Safi, wewe hapo. Kutetea imani. Nyingine moja ni kutetea. Kazi nyingine kule mwisho tangaza neno la Mungu. Wewe utakuongeza au ni hiyo nyingine? Kwa hiyo kutetea imani, kutangaza neno la Mungu. Imani mtaiteteaje? Muhimu sana. Imani utaiteteaje? Namna moja hapo ya kutetea imani kama silaha ni kwa sala. Sawa jamani? Kwa hiyo watoto mwe mnasali. Sala ya asubuhi, jioni, sala kabla na baada ya chakula. Sala muhimu sana. Kwa hiyo silaha yenu moja itakuwa sala. Silaha nyingine moja ni sala. Silaha nyingine gladness, neno la Mungu. Ndio maana tulikuwa tunapitia hapa masomo yetu. Kwa hiyo hii ni wajibu wetu sisi waumini, hata wazazi kule nyumbani, kujitahidi kuwapitisha watoto kwenye masomo ya Jumapili inayofuata. Wewe mwanzoni inaweza kuwa kazi kwako, lakini ukishazoesha watoto wako, ikishafika Jumamosi wakakumbushana wenyewe. Tena hao kipaimara unaweza kuwapa hiyo kazi. Ndio wewe kazi yako kila siku sasa ni kuwapitisha wadogo zako au hata wengine wakubwa, soma somo la Injili. Nani nyumbani kwenye familia na misale ya waumini? Hebu wanyoshe. Misale ya waumini mnayo hapa? Nani anaye nyumbani? Hebu tunyoshe. Safi, wachache wengi. Haya. Nani kuna kile kijitabu kidogo kinaitwa Tafakari Nasi? Nani anaye? Naitwa Tafakari Nasi? Nani anaye nyumbani? Watoto wanayo nyumba. Wale wanao kama misale shilingi ngapi? Misale ya waumini. 5,000 umeongeza wewe. Natakia 30,000. Kwa hiyo inabidi uagize kutoka Dar es Salaam ulete hapa
alafu uze kwa 30,000. Unazo hapo? Unazo hapo unauza? Kuna? Pale St. Joseph nafikiri nauza 30,000. Alafu unalipia ile bei ya box kusafirisha. Kwa hiyo waumini tupipende neno la Mungu. Na namna ya kupenda neno la Mungu inabidi kupitia mara nyingi. Msikubali kuja kanisani siku ya Jumapili bila kupitia neno la Mungu Jumamosi, iwe sehemu ya sala. Sawa jamani? Moja ni kupitia kwenye jumuiya. Sawa jamani? Jumuiya walao pengine itakuwa ngumu kupitia masomo yote matatu. Naweza kuweka utaratibu, labda mkafikia Injili ambayo ni neno la Mungu, kuwazoesha watoto pende neno la Mungu. Sawa jamani? Kwa hiyo moja umesema sala, neno la Mungu. Nyingine namna ya kulinda imani yenu safi kwa njia ya sakramenti. Ndio umetaja sakramenti ya upatanisho, lakini ushiriki wetu wa sakramenti mara nyingi unatufanya sisi tuwe imara katika imani zetu mara kwa mara. Kwanza sala, neno la Mungu, lakini ushiriki wetu pia katika sakramenti. Ninyi watoto, nafikiri sakramenti zipi tunapaswa kushiriki mara kwa mara? Nasema zipi ni zaidi ya moja. Nyingine ndio safi. Wajibu ina safi, kigeni makofi. Mfundio na Ekaristi Takatifu. Hizo sakramenti zinazotuletea Ekaristi Takatifu uzima kila mara, uhai. Lakini hatuwezi kushiriki sakramenti kama tuko katika hali ya dhambi. Tunahitaji, ili ushiriki Ekaristi Takatifu unatakiwa katika hali gani ni watoto? Basi katika hali ya neema ya utakaso. Kosa neema ya utakaso, maana yake lazima urudi kwenye sakramenti ya upatanisho. Sala yenu, sala popote mnapoenda. Kama kimaliza sekondari, kwa mtakapoenda, sala yenu neno la Mungu. Sala yenu shiriki sakramenti na mambo mengine yote ambayo yanaweza kuingia. Na sala moja muhimu sana ni sala ya Rozari Takatifu. Sawa tunatakiwa tumsali kila mara. Rozari na mafungo mangapi? Wote kwa pamoja? 5. Kwa mweza moja bwana. Na mafungo mangapi? 8. Nani atutajie mafungu 5 ya Rozari ya mateso au ya uchungu? Huku wazazi haya yetu kwanza kwa Rozari ya uchungu, mafungu 5, wengine wanaita ya mateso. Nani atatutajia? Safi, mama watu wanakutajia sauti. Usipoteze muda. Safi kabisa, makofi. Kristo kutangaza sema swali tunajibu, lakini umejibu vizuri. Haya, malizia hiyo mateso. Tunasali juma ngapi na juma ngapi? Safi. Haya, matendo ya furaha. Rais nani atutajia furaha? Ndio tutarudia. Watoto wa Joy, nani anafahamu matendo ya furaha? Matendo ya furaha. Matendo ya furaha nani atutajia? Haya,
kule nyuma tuwafikie kule nje, nafikiri mnastarehe ule, nafikiri wao kwenye SGR ule. Haya, matendo ya furaha, rais matendo ya furaha. Mama karibu. Sawa, kwa sauti. Tendo la kwanza, malaika anampasha habari Maria kuwa atakuwa mama wa Mungu. La pili, Bikira Maria anakwenda kumtembelea shangazi Elizabeth. La tatu, kuzaliwa kwa Yesu Kristo Bethlehemu. Tendo la nne, kutolewa Yesu hekaluni. Tendo la tano, Yesu anakutwa hekaluni. Safi, pigeni makofi. Tunasali nini? Tunasali nini na lini? Jumatatu na Jumamosi. Safi, pigeni makofi. Matendo ya mwanga. Nani atusaidia matendo ya mwanga? Matendo ya mwanga. Matendo ya mwanga. Mwanga. Na sista pale nyuma anataka kujibu, tusikie. Sauti. Ongeza sauti sista, tusikie jibu lako nini? Matendo ya mwanga, tendo la kwanza. Yesu anabatizwa kwenye Yordani. Tendo la pili. Yesu anageuza maji kuwa divai Kana. Tendo la tatu. Yesu anatangaza ufalme wa Mungu. Tendo la nne. Yesu anageuzwa sura. Tendo la tano. Kugeuzwa kwa Ekaristi Takatifu. Yesu anaweka Ekaristi Takatifu. Kusema kugeuza au? Kile kuweka, lakini pigeni makofi. Mwanga tunasali lini watoto? Haya, utukufu wote kwa pamoja, tajeni matendo ya utukufu lini watoto? Sauti kidogo. Tendo la kwanza, Yesu anafufuka. Tendo la pili, Yesu anapaa mbinguni. Tendo la tatu, Roho Mtakatifu anawashukia mitume. Tendo la nne, Bikira Maria anabatizwa mbinguni. Tendo la tano, Bikira Maria anawekwa malkia mbinguni. Safi kabisa. Kwa hiyo nani kati yenu hana rozari hapo nyosha? Tunakuwa rozari hapo nyosha. Haya, msimamizi hao watoto, mtoto mwingine amenyosha kule nyuma. Wewe utakuja kwangu, mimi nitakupa rozari, ila utanihakikishia kama utaweza kusali. Sawa, nitakupa rozari. Ainyosheni wale ambao wana rozari, usimameni, wasio na rozari simameni. Haya, wasimamizi, kazi yenu lazima mwanunulie rozari. Bila rozari leo wasipoke hapo kanisani. Sawa? Kwa lazima muwe na rozari muda wote, na ni utambulisho wetu tuendelee kuvaa rozari na kusali. Sawa jamani? Kama uwai wala uwe nayo, kama unaweka kwenye pochi sawa, unaweka mfukoni sawa, lakini lazima uwe nayo rozari. Na tupitie maandiko matakatifu. Agano Jipya tulisema ina vitabu ngapi watoto? 27. Nani anaweza kufanya mgawanyo wa Agano Jipya? Kuna vitabu vipi viko katika Agano Jipya? Makundi yake. Heterosia haraka sauti. Kundi la kwanza, kitabu cha Injili. Kundi la pili, kitabu cha Matendo ya Mitume. Kundi la tatu, nyaraka mbalimbali za nyaraka za Mtume Paulo. Kundi la nne, nyaraka taja zote kama nyaraka nyaraka za Mtume Paulo. zote, yani ziko ngapi nyaraka zote? Namba safi. Kwa hiyo Injili umetaja, Matendo ya Mitume,
Alafu nyaraka umetaja kwa mwisho ni kitabu gani? Sawa. Naweza kutajia nyaraka 21. Usitaje nyaraka 21. Usikilize nyaraka 21. Hebu kabla hujataja wewe tulia kwanza, ukute pumzi kwanza, tulia. Nyinyi hapo tutajie barua moja hapo ya Paulo mtume. Moja. Korinto. Kisema Korinto, kuna Korinto kwanza na Korinto pili. Kwa hiyo ukitaja kama ziko mbili unaunganisha. Mwingine nyaraka yote. Nani anajua nyaraka kwa kile? Aje tuende kwa Korinto. Msizungumze. Nanyosha tu hapo na kusikia. Sawa. Yesu sawa. Mwingine nasikia leo ni wakili jamani, sio ngumu. Huko nyuma barua yote ya Paulo mtume anayejua Waefeso na Wakorintho imetajwa. Wathesalonike tayari huko nyuma. Huko nyuma kuna jibu zuri. Kolosai nzuri. Nyingine hivi safi. Wengine watoto wamelala hapa, ile baby class. Hao watoto lakini Jumapili msiwape uji wala chai. Ndio wasilali. Wakidirisha walali tena. Ndio unaanza kwa uji na chai, sawa? Na upeleleza sana. Alafu wengine wamebeba maji, naona nakaa kidogo wanakunywa maji. Nakaa kidogo wanakunywa maji. Watoto wamekuwa kama nyoka. Ndio watoto inabidi mwafundishe, sawa? Salama, inabidi waje kanisani bila kubeba maji na kunywa maji. Kwa hiyo wenyewe hawaji maji. Haiba Kristo yote. Ndio wanalimu. Haya tutajie sasa zile 21 kwa sauti tunasia. Walumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filimoni, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohane wa kwanza, Yohane wa pili, Yohane wa tatu. Noa Yohane. Yuda. Nani atutajie Injili? Tunajua ziko moja zile Injili 4 kwa mpangilio. Nini watoto wazuri wajoi Injili? Hebu tutajie Injili ziko ile amelala lakini amenyosha kidogo. Mpigeni makofi. Kama tunamwongeza amelala na kuonyesha kidogo. Najua tu hili swali linahitaji kuonyesha. Haya, tutajie Injili nyingi mpangilio. Safi. Hii swali rahisi kwa na ni barua ipi katika zile nyaraka hatujui nani ameandika. Sawa. Wengine wanasema labda Barnaba. Sawa. Agano la Kale limegawanyika katika sehemu ngapi? Tuzitaje wote kwa pamoja. Tuzitaje. Vitabu vya Torati, vitabu vya historia,
vitabu vya hekima, vitabu vya manabii. Vitabu vya kwanza vile vitabu vinaitwa vitabu gani? Na Torati au vitabu vya Musa, sawa? Tutajie kitabu kimoja wapo kati ya vile vitabu vitano, anasema vya Torati au vya Musa. Rahisi sana. Sawa. Sawa, Mwanzo Kutoka wamepata, bado viwili, bado vitatu. Kuna mtoto hapo anataka kutajia. Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati. Meshi kama moja, turudie tena. Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati. Safi, mpigeni makofi. Ninyi wawili, wewe na yule pale, wapa zawadi ya rozari baada ya misa, sawa? Ndio umevaa, nitawaongezea. Mpigeni makofi. Vitabu vya hekima wote kwa pamoja, 7 mtaje. Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo ulio bora, Hekima ya Suleimani, Hekima ya Yoshua bin Sira. Safi. Vitabu 18 vya manabii. Nani atakaye? Vitabu 18 vya manabii, kunyosha na wewe. Safi. Wale tutawarudia nyinyi, mjiweke vizuri. Haya, hebu tajeni nabii mmoja tu hapo. Wewe hapo. Danieli. Safi, Danieli. Mwingine nabii yoyote huku? Hebu nyuma safi. Isaya. Huko nyuma mwingine? Nani? Mikaeli ya Bwana. Labda tukusaidie nabii anayefanana na Mikaeli, Malaki. Haya, sawa. Haya, wewe hapo? Bwana Samueli sio kweli. Hagai safi. Yeremia safi. Habakuki safi. Wewe? Yona safi. Hosea safi. Mwingine? Nani? Hapana, Musa hapana. Wewe hapo? Ezekieli safi. Mwingine? Danieli tayari. Obadia safi. Mwingine? Zakaria. Habakuki tayari. Mwingine? Nabii tumesahau. Wewe hapa? Nani? Habakuki tayari. Safi. Wewe? Ezekieli. Safi ni tayari. Ezekieli. Wewe? Tena umemtaja wewe? Ingawa sio nabii, lakini sio mbaya, iko kwenye vitabu vile vya nabii. Hapa tulisema 18. Nani anahitaji? Haya, najibu kabisa, kumpe nafasi. Nyosha. Haya, najibu kumpe nafasi. Kila press. Tajia nabii 18. Mwingine? Nyosha. Isaya, Yeremia, Ezekieli, Danieli, Maombolezo, Baruku, Hosea, Yoeli, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Sefania, Hagai.
Nani atatajia 18? Wanasema wabatiza wawili. Nani mwingine? Isaya, Yeremia, Ezekieli, Danieli, Ombolezo, Baruku, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Nausi, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki. Sawa. Leo ni Jumapili ya Utatu Mtakatifu. Tulisema Jumapili ijayo ni sherehe gani? Inayofuata moyo mtakatifu wa Yesu. Moyo mtakatifu wa Yesu. Na baada ya pale inafuata kipindi cha mwaka ambayo inaenda majuma mangapi? Tulisema mwisho, Jumapili ya mwisho, Jumapili ya ngapi? Tunamaliza na siku gani? Kristo Mfalme. Alafu inafuata kipindi cha majuma manne. Wacho ni kipindi gani watakajoi kwa nyuma? Kipindi baada ya Jumapili ya 34 ya mwaka. Kipindi gani? Majilio. Sawa, majuma manne. Sawa. Alafu inakuja Krismasi, alafu inafuata zile siku za Oktoba ya kuzaliwa kwa Bwana. Tunamaliza na sherehe gani? Ubatizo wa Yesu. Alafu tunarudi na kwenye ile kabla ya sherehe ya ubatizo wa Yesu kuna sherehe gani pale kile cha Krismasi? Ili ya mwezi kukosa. Familia sio familia takatifu. Familia takatifu ni mara baada ya ubatizo wa Yesu. Kwa nini? Ninyi watoto pale kufanyia wale mamajusi wa kutoka mashariki ya kina nani wale mamajusi watatu? Nani anaofahamu mamajusi watatu? Mimi nawasaidia moja na hewa ya msimamisho. Bakazari, nisema Bakazari na nani? Gaspar. Watatu. Mama pale nyuma. Melchior, mpigeni makofi. Sherehe ya Utatu Mtakatifu pamoja na mambo mengine yote ambayo tumeyataja, mnafikiri inatufundisha nini? Tunamalizia sherehe ya Utatu Mtakatifu inatufundisha nini? Utatu Mtakatifu, Mungu katika nafsi tatu tofauti, lakini ni Mungu mmoja. Fikiri nyinyi nyote waumini mnafikiri sherehe ya Utatu Mtakatifu inatufundisha nini? Sherehe ya Utatu Mtakatifu inatufundisha umoja. Sawa jamani? Kwamba hawa ni watatu lakini wanafanya kazi kama kitu kimoja. Kwa hiyo katika familia tunakumbushwa tuombe Utatu Mtakatifu aendelee kuiombea familia zetu. Sawa familia wawe kitu kimoja. Elewana Atuombee parokia yetu, parokia iwe kitu kimoja. Sherehe ya Utatu Mtakatifu inatufundisha umoja, iwe kitu kimoja. Lakini sherehe ya Utatu Mtakatifu pia inatufundisha upendo. Mtume katika barua yake ile ya pili kwa Wakorintho, upendane kila mara, mtiane moyo. Hiyo ni Utatu Mtakatifu. Unaelewana Na wamesema msalimiane kwa busu la upendo, nao kusalimiana. Sawa nao kusalimiana. Siku hizi watu wakati mwingine hawajali sana jirani yake, hawajali sana
hata ndugu yake wengine hawajali, yeye anahangaika tu na yule ambaye anaona anaweza kumsaidia. Kwa hiyo Utatu Mtakatifu unatudai kupendana. Utatu Mtakatifu unatudai kubaki kitu kimoja, kwamba siku zote Mungu yuko kati yetu, ingawa anaweza kujitokeza katika nafsi ya mwana au ya roho, lakini wote ni kimoja. Kwa hiyo kila mara tusali. Ni sala ipi kila mara tunataja Utatu Mtakatifu? Mimi nafikiri watoto kila mara Beatrice na Joseph, sala mwenyewe vizuri, sala ya tukuze Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kila mara tunasali Utatu Mtakatifu. Pigieni makofi. Sala nyingine ambayo tunataja Utatu Mtakatifu kila siku ni Heavenliness, ishara ya msalaba. Tunataja kila mara tunataja Utatu Mtakatifu. Na nyingine na hizo ndio tunahitaji, lakini na ile salamu ambayo tumehitaja ya misa pia Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo tuko na Utatu Mtakatifu. Mungu Utatu Mtakatifu aendelee kutuunganisha, Utatu Mtakatifu aendelee kutubatiza katika mapendo, katika umoja, lakini Utatu Mtakatifu aendelee kutubatiza katika uelewano. Msifu Yesu Kristo. Kristo. Naona kiu naiona.